Mawaziri wa mambo ya nchi za nje kutoka nchi 32 za muungano wa kijeshi wa NATO wanakutana mjini Prague nchini Jamhuri ya Czech kujadili jinsi watakavyoratibu misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Zainab Aziz na taarifa kamili. Mawaziri hao wa mambo ya nje wa NATO wanakutana huku shinikizo likiongezeka la kuwataka viongozi wa shirika kwenye jumuiya hiyo wakubaliane kuondoa vikwazo vinavyoizuia Ukraine kutumia silaha za magharibi kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Mkutano huo wa NATO unatarajiwa kuanza baada ya dhifa ya chakula cha jioni hii leo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken alipokutana na mwenzake wa Czech amesema jumuiya ya NATO iliyoungana ina uwezo mkubwa wa kuzuia uchokozi wa aina yoyote. We're more likely to prevent, to deter aggression when we're united, when we're working together. Tunaweza kuzuia aina yoyote ya uchokozi iwapo tutashikamana pamoja na pale tunapofanya kazi kwa pamoja. Huu ni ujumbe wenye nguvu kwa wachokozi wote kwamba ukimshambulia mmoja wetu basi itabidi ukabiliane na sisi sote. That if they attack one of us, they have to take on all of us. Waziri wa mambo ya nje wa Czech, Jan Lipavsky, amesema nchi yake haina tatizo kwa Ukraine kutumia silaha ilizopewa kushambulia ndani ya Urusi. Mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg amekuwa akisema mara kwa mara kwamba wakati umefika kwa wanachama kutafakari upya makatazo yaliyowekwa kwani yanazuia uwezo wa taifa la Ukraine kujilinda. Amesema Ukraine bado inaweza kushinda vita vyake dhidi ya Urusi iwapo itapewa misaada inayoendelea kutoka kwa washirika wa NATO. Ukraine imekuwa ikiwashinikiza washirika wake hasa Marekani wairuhusu itumie silaha za masafa marefu kutoka kwa washirika hao kuyalenga maeneo yaliyo ndani ya Urusi. Marekani imesema bado inapinga swala la nchi hiyo kutumia silaha zake kushambulia ndani ya Urusi. Ingawa waziri wake wa mambo ya nje Anthony Blinken amedokeza kwamba mkakati huo unaweza kubadilika. Urusi wakati huo huo imejibu vikali huku Rais Vladimir Putin akionya kwamba madhara yatakuwa makubwa mno ikiwa nchi za magharibi zitaidhinisha Ukraine kushambulia nchi yake. Mawaziri wa mambo ya nje wa NATO katika mkutano wao wa siku mbili mjini Prague wanakusudia kufikia makubaliano ya pamoja kuhusu msaada kwa Ukraine ambayo yatawasilishwa kwenye mkutano wa kilele wa NATO huko mjini Washington, Marekani mnamo mwezi Julai. Makumi ya watu wameripotiwa kuuawa leo huko Rafa kufuatia mashambulizi ya Israel katika mji huo wa kusini mwa ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri wakati waasi wa Houthi wakiendelea kushambulia meli kwenye bahari ya Shamu wakidai kuwa ni ishara ya kuunga mkono wa Palestina. Zaidi yanaarifu Bakari Ubena. Watu wasiopungua 12 ambao ni raia wameuawa hii leo huko Rafa, huko wengine kadhaa wakijeruhiwa. Hii ikiwa ni kulingana na mamlaka ya afya ya Gaza ambayo inadhibitiwa na Hamas iliyoorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa ya magharibi kama kundi la kigaidi. Mapigano yameripotiwa eneo la kati, kusini na hata kaskazini mwa Gaza, lakini Israel haijatoa taarifa yoyote juu ya vifo hivyo vilivyoripotiwa huko Rafa ambako kumekuwa kimbilio la mamia ya elfu ya Wapalestina. Israel imeendeleza operesheni yake huko Rafa licha ya uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kuamuru usitishwaji wa mapigano eneo hilo. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amemsisitizia mwenzake wa Marekani Lloyd Austin kuhusu umuhimu wa kuendelea na operesheni huko Rafa kutokana na taarifa zinazoeleza kuwa baadhi ya mateka wameshikiliwa eneo hilo. Wakati vita vikiendelea, Gaza inakabiliwa na kitisho kinachoongezeka cha utapiamlo kutokana na uwasilishaji wa misaada kupungua. Umoja wa Mataifa umeonya juu ya kutokea baa la njaa eneo hilo. Philippe Lazzarini, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina, ameitolea wito Israel kusitisha mara moja mashambulizi dhidi ya wafanyakazi na majengo ya shirika hilo la UNRWA huko Gaza. Hii leo, serikali ya Slovenia imeidhinisha uamuzi wa kuitambua Palestina kama taifa huru. Hayo yameelezwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Robert Golob. Serikali ya Slovenia imeamua kutosubiri hadi Julai. Tutaitambua Palestina Alhamis hii kwa sababu tumekasirishwa na kile kinachotokea Rafa na Gaza. Tunataka huu ujumbe wa wazi kwa ulimwengu mzima. Ni lazima tufanye kila liwezekanalo kutafuta suluhu na amani ya kudumu huko Mashariki ya Kati.
Hata hivyo, uamuzi huo unatakiwa mnamo siku zijazo kupitishwa na bunge la Slovenia. Hayo yakiarifiwa, kiongozi wa waasi wa Kihuthi kutoka Yemen ambao wanafadhiliwa na Iran, Abdul Malik al-Huthi, amesema hii leo kuwa wataendelea kwa kasi na ufanisi mkubwa harakati zao za kijeshi katika dhamira ya kuwaunga mkono wa Palestina katika vita vyao na Israel huko Gaza. Tangu mwezi Novemba, kundi hilo limekuwa likishambulia meli zenye mafungamano na Israel katika bahari ya Sham, na hivyo kulazimisha shehena za mizigo kutumia njia nyingine ya mbali na iliyo ghali kwa wasafirishaji. Wahuthi wametanua mashambulizi yao hadi kwenye bahari ya Hindi na kusema watazilenga meli zozote zinazoelekea kwenye bandari za Israel katika bahari ya Mediterania. Ni taarifa yake Bakari Ubena. Iran leo imezindua mchakato wa siku tano wa usajili kwa wagombea katika uchaguzi wa urais kuchukua nafasi ya Ibrahim Rais aliyeaga dunia katika ajali ya helikopta mapema mwezi huu. Haya yanatokea huku kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei akikutana na rais wa Syria Bashar al-Assad mjini Tehran. Saum Jama na mengi zaidi. Baada ya wagombea kujiandikisha, baraza la walinzi la Iran kwa muda wa wiki moja litafanya maamuzi ya nani anafaa kuchukua wadhifa wa rais. Baraza hilo ni chombo chenye nguvu cha usimamizi kinachoundwa na maulama wa Kiislamu na wanasheria. Katika chaguzi za awali, wanasiasa kutoka kambi ya wanamageuzi hawakushirikishwa, na wakati huu waangalizi wanasubiri kuona iwapo baraza hilo litaruhusu wagombea wa wastani zaidi kujitokeza. Vinginevyo, wahafidhi na kindakinda na wanasiasa wenye msimamo mkali huenda wakaendelea kubaini mustakabali wa kisiasa katika taifa hilo la Kiislamu. Wagombea watakaoidhinishwa na baraza hilo watakuwa na wiki mbili kufanya kampeni, na iwapo matokeo ya uchaguzi yatabaini kwamba hakuna aliyepata kura nyingi zaidi katika duru ya kwanza ya uchaguzi utakaofanyika Juni 28, kura ya marudio itaandaliwa wiki moja baadaye kuamua rais mtarajiwa. Akizungumzia zoezi hilo, waziri wa mambo ya ndani Ahmad Vahidi amesema, Mungu akipenda tutaona uchaguzi mwingine mzuri na wa thamani. Tunatumai kuona uchaguzi unaofaa katika nchi yetu ukiendeshwa katika mazingira safi na kila mtu anazingatia viwango vya maadili vya uchaguzi. Uchaguzi wa mapema wa urais unafanyika chini ya vifungu vya 131 na 132 vya katiba ya Iran ambavyo vinaelekeza kwamba rais mpya anafaa kuchaguliwa kwa kura za umma ndani ya muda usiozidi siku 50 kuanzia siku ambayo rais amekufa au kushindwa na majukumu. Kwa mujibu wa katiba, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amemteua makamu wa rais Mohammad Mokhbir kuwa rais wa mpito. Wagombea lazima wawe na umri kati ya miaka 40 na 75 na wawe na angalau shahada ya uzamili kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Iran. Awali uchaguzi huo ulipangwa kufanyika mwaka 2025 lakini umesogezwa kufuatia kifo cha rais Ibrahim Raisi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdulhian na wengine sita mnamo Mei 19 wakati helikopta yao ilipoanguka katika milima karibu na mpaka wa kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Huku haya ya kijiri, mtandao wa habari wa wanafunzi wa Iran SNN umeripoti kwamba rais wa Syria Bashar al-Assad amekutana na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei mjini Tehran siku ya Alhamis kutoa pole baada ya kifo cha rais Ibrahim Raisi.